Tunarudi tena kama kawaida, kama dawa, kama kawa. Tunarudi kwa mara nyingine. Pale tulipoishia ndipo tunapoanzia. Nakumbuka tulikuwa na Osman pale bwana. Alimwambia Bolani aende kule kwa wazee kule, wale machifu, azungumze nao ili kuhusu kumuongezea jeshi aweze kukabiliana na hao wa Mongolia. Lakini nao wa Mongolia sasa wakina Hurgan waliamua na wao sasa walivyoshauriwa na yule Begum alafu na Hilbey ili waende uso kwa uso wakaonana nao na wakawalazimishe kwa nguvu ili waweze kuungana nao. Ikiwezekana wawape na pesa, na kweli wakaenda na pesa pale. Zilionekana wanawakabidhi bwana, pesa hizi hapa tutaka tuungane na nyinyi alafu mtupe majeshi tuweze kuungana ili waweze kumshinda Osman. Maana wao wenyewe kama wenyewe inaonekana wameshindwa kumdhibiti Osman. Kwa hiyo wanaamua kuwashirikisha wazee. Oi kama kawaida tunaendelea. Hapo tunamuona Bara akiwa anazungumza na Halima. Bara anazungumza naye kuhusu kule ilikuwaje, nini anavyojisikia na nini kuhusu zile dawa, kwa sababu Bara alikuwa ashaonyeshwa zile dawa ambazo anafanyaje, ambazo anatumia huyu Halima. Tunarudi tena kwa wakina Hurgan bwana, wako wanapanga kabisa, kwa sababu wamepelekewa ujumbe kwamba Osman atakuwa anatoka pale kule kwenye maficha, anaenda kuzungumza na wazee, na hiyo habari wanayo. Kwa hiyo wameamua kwenda kutega kule kwamba wakitokea tu kazi wanayo. Alafu na Osman hivi anatuma ujumbe kwamba anataka afanyaje, aonane na wale wazee waweze kuzungumza. Sasa wakaamua lile denge kwanza, wakaenda kuwatega. Lakini na Osman walikuwa wanajua maksudi, mpango waliupanga maksudi, wanajua kabisa wakienda kule wakina Hurgan wataenda kuwatega njiani. Huku tunamuona Aradini, tunamuona na Gonja, mtu na mke wake wako kule, wameenda kule kwa daktari. Sasa make Orafila ndiye aliyewaelekeza, walienda na wote wako wote, yani Orafila, Bara, nani wote wameongozana kule, wanaenda kumchunguza yule daktari yule ambaye anatoa dawa za kumpa Halima aenda akatumia. Sasa wajui dawa ni ya kitu gani ile, yani inatibu nini na Halima anaitumia kwa sababu gani. Kwa hiyo wakaenda kuchunguza. Sasa wamefika sasa, kufika mara kweli bwana, wanakutana na ile alama ambayo ilikuwa imewekwa kwenye kichupa cha dawa kile ambacho alikuwa anakitumia Halima. Basi wakaingia ndani mle, wakakuta kweli kuna madana, kuna dalili zote za udokta, unaona bwana. Lakini sasa walivyoingia, Halima kumbe alisikia wakati wanabisha hodi, akaamua ajificha. Alikuwa na babu ule tayari kashawatangulia, kumbe Halima fasta yeye alitangulia kuja kumuuliza babu kuhusu hii dawa nini. Tunarudi kwa Osman bado wako sasa, amekutana na wale wazee wako kwenye conference yao sasa kule Polini, poli ujue huko ndo wanaendesha conference yao. Alafu huku bwana Hurgan yuko kule mlimani anaangalia kile kinachoendelea, na anajua wazee amezungumza nao na amewapa hela. Alafu leo tena wanakutana na Osman. Tunarudi kwa Halima tena. Halima baada ya kuona wale akaamua kwenda kujificha kule kabatini kimya, huku akina Bara wanaangalia mara hawamuoni mtu. Huku Osman kama kawaida wanazidi kutafutana kuwindana kwa sababu akina Hurgan walikuwa mlimani, wakaanza kuwatupia mishale. Mishale inakuja hapo, gonga mishale. Osman akastuka, mtego tulioteka kweli ndo huu. Sawa, shajiingiza hawa kweli bwana. Wakaanza kuwatupia mishale sana pale, wanapiga mishale vibaya mno. Lakini Osman wewe kwa wamejigadi, kumbe wamevaa mavazi ya kuzuia nini, ya kuzuia mishale. Kwa hiyo mishale ilivyokuwa inaingia pale, wewe walikuwa wanaigiza kuanguka, lakini sio kweli, wenyewe walikuwa wamevaa nani, gadi za kuzuia mishale. Tunaenda kule kwa kina Orafila huko kule kwa daktari kule mjini, bado wanaendelea kuchunguza, wanaendelea kuangalia udokta vipi. Sasa dokta baada ya kukana hiyo dawa haijui, wakaamua kujifanya wanaondoka, kumbe wakamlia denge, wako wanamchunguza. Huyu anaenda wapi, anakutana na nani? Kweli akakutana na askari mmoja. Alipokutana na askari mmoja, akamuita, akachukua kile kichupa cha dawa, akamkabidhi. Baada ya kumkabidhi, akampa na karatasi, akampa maelekezo fulani. Kumbe bwana hao wanamuona. Alafu na Halima yuko pembeni anachomoka taratibu kiujanja, unaona, ila Orani akamuona. Okay, tunarudi tena kwa Osman bwana, wanaendelea kukipata cha mtemakuni, wameweka katikati, wanawapiga mishale, unaona. Kumbe bwana ulikuwa mtego. Hurgan anastuka, bwana wametuwekea mtego hawa. Wametuwekea mtego, akapigwa mshale mmoja, Hurgan akaukwepa. Wazee nao wanazidi kupigwa mishale, kwani wenyewe wamevaa mavazi maalum, alafu anajikinga na ngao. Baada ya kuona vile bwana akaona hata usintanie bwana, Hurgan yule akakimbia, unaona. Tunaendelea kwa kina Orafila, nao vile vile wanakuwa wanaenda kuchunguza huko. Wanachunguza, mara wamemuona mtu kama anachomoka hivi. Wakamuona kama mtu anachomoka fulani hivi. Wakamwambia wewe Aradini, mfuatilie huyo mzee, unaona. Mzee naye kimya ni kinyemera tu, unaona. Anavyochomoka, anaangalia huko, hakuna naye muona huyo anatoka. Fatuma bwana alifukuziwa bwana, kichokuja kumsaidia alisaidiwa na bibi mmoja hivi. Kidogo tu akamatwe. Walivyomuona yule askari wakina Aradini, wakamfuata yule askari anakoelekea kimya mdogo, akamfuatilia, mwisho wa siku wakamkamata. Baada ya kumkamata, wakaanza kumsearch sasa. Wakachukua ule ujumbe aliyokuwa amepewa na ile dawa unaelekeza vipi.
Unaona baada ya kuchukua ule ujumbe wakausoma, Rafiki akausoma kwa kumbe huyu kuna mpango fulani ambaye anaenda kukutana na mtu. Unaona mtu huyu ndo anatumia hizi dawa hizi. Kwa hiyo wakasoma ule ujumbe, wakaamua na wao sasa wanaamua kuenda kuweka mitego. Dokta wakamkamata, wakaanza kumsearch kweli, wakamkuta na ujumbe ambao anaelekea sehemu fulani na dawa hii anaipeleka sehemu fulani. Tunarudi kwa kina Horugan huko. Horugan bwana na wenyewe wamepigwa, wamekimbia Horugan wamerudi zao kai na wenyewe wamechakaa vibaya mno yani. Unaona hapo bwana, unamuona begi ya mwapo akakasirika yani, watu wana Elbe. Sasa bwana Osman, mbona hawezekani yani, kila tukimfuata bwana huyu mtu tunashindwa vipi? Tunashindwaje? Unaona karudi tena kwa wale wazee. Wale wazee bwana, nyinyi kwa nini mmetusaliti nyinyi? Inakuwa nyinyi tumepanga tuwe pamoja, mwisho wa siku mmetusaliti, mbona hatuelewi inakuwaje nyinyi? Hii issue imejulikanaje? Mbona walionekana kama wamejipanga na walikuwa wanajua nini kinaendelea? Wewe unaona tulivyoshambuliwa pale. Mzee pale anajaribu kujitetea, bwana nyinyi sisi tuko pamoja na nyinyi, mbona wakaa pale kwenye kikao pale akawa anafoka sana pale. Sio unajua Horugan mambo yake, hajui yeye diplomasia, hajui mambo ya siasa, hajui. Yeye anaenda tu kijeshi tu mwenyewe ajipeleka. Kumbe mzee bwana unayepanga naye vile naye ni spy. Anachukua yanayopangwa kule kwa kina Horugan, analeta kwa nani? Kwa Osman. Akamletea ujumbe nini kinaendelea, mipango gani wanaipanga. Osman bwana ndo ujanja wake. Hapo ndipo anapowashinda hapo. Yeye bwana anaangalia mbele. Yaani yeye leo yeye anaangalia kesho. Hapo ndipo anapowashinda hapo. Kwa sababu wale wazee wale ambao wamepelekewa pesa, Osman taarifa zote anazo. Unaona anazo na anawatuma wanaenda kule wanaongea nao kama marafiki, alafu baadaye wanamletea taarifa, alafu yeye sasa ndo anajipanga kivita sasa. Kwa sababu Osman yule ana jeshi dogo, yani ana watu wachache sana. Kwa hiyo anachotumia pale anatumia akili tu. Yeye ni akili, siasa ndo vitu anavyovitumia Osman. Ndo maana anawashinda watumia miguvu, wao wenyewe ni miguvu tu. Tunarudi tena kule. Zile jumbe ambazo walipewa wale, wanamletea sasa Osman. Ndo wanaenda kukutana tena. Huku bara na Aladini wameweka mtego kwa sababu washapata taarifa kwamba dokta atapita njia hizi. So waliona ule ujumbe uliokuwa umeandikwa. Kwa hiyo wakaamua sasa ndo wanatega, wanaweka mtego. Atapita tu, hata afanyaje kwa sababu ndo njia yenyewe anayoipitia hiyo. Unaona yule dokta anatokea. Anatokea na mizigo yake na mifurushi. Okay, tunarudi huku kwa kina Osman na penyewe ndo wamekutana pale, wanazungumza wenyewe. Na kweli Osman bwana anajua kuconvince. Wale wazee walikubali na walikubaliana na yeye sasa. Unaona ile matakwa yake anayotaka wakakubaliana, wakapanga walioyapanga. Kwa hiyo hapo ndo wanaandaa mbinu gani ya kuweza kumdhibiti Horugan. Horugan kazi anayo kwa sababu hao wazee wamekubaliana na Osman. Alafu Horugan hajui, yeye anajua wazee wako kwenye upande wa nani? Upande wa bara tumeona tayari yule dokta kashawekwa katikati. Kashajiingiza kwenye 18. Na huku kwenye Osman tayari kashazungumza na wazee wake na mambo yako fresh. Alafu huku Horugan na yeye ameshapanga mbinu, alipanga na wale wazee ya kuja kufanyaje kumkabili Osman. Jamani, ndo hapo sasa ile inayokuja ile hatari yake utaiona mwenyewe. Yani ni balaa, yani ndo balaa lake mishale. Tunaishia hapo jamani. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Ciao.